Wawili alikuwa prime minister. Si mimi nimekuwa deputy president. Nikiwa deputy president ya Uhuru hapa Murang'a hata peke yake, si tumejenga kilomita 700 ya barabara ya lami. Si tumeunganisha stima watu 170,000. Si tumejenga technical training college 6. Si tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Murang'a hapa ya 1,500,000. Mimi nauliza nyinyi, wakati huyu mtu ya kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Murang'a iko wapi? Kuna kazi yote mtendawili amepanga? Kuna kazi yote kitendawili amepanga hapa Murang'a? Mimi nauliza nyinyi, ule kitendawili tunaambiwa saa hizi ni mwingine ama ni ule tunamjua? Kwani huyo mzee akitendawili ni mtalii amekuja juzi? Si tunamjua kitendawili? Si tunamjua? Si ni ule amekoroka serikali yetu ya Jubilee? Si ni ule amesambaratisha chama yetu ya Jubilee? Si ni ule amekoroka mambo ya Big Four ikapotea? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa fujo? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ana agenda? Ule wa tibi mtialala naria? Please. Kangema, mimi nauliza nyinyi, mtu huyo mwenye hana agenda, mambo yake ni vita, mambo yake ni kukoroga watu, kulete confusion, kulete nini? Hajapanga chochote, miaka ndio hiyo, imefika karibu 80. Sasa mimi nauliza wewe, mtu hajawahi kupanga kazi yoyote, saa hii amefika miaka 80 ndio ataanza kujua vile ya kupanga?